nice music, baby. Hello guys, karibuni Bee's Magic Kitchen. Leo tutakuwa na upishi wa dinner rolls ama scones. Na mahitaji yetu ndo kama hapa, na unga ngano mweupe nimechanganya na brown kidogo. Huu unga ngano ni robo, kama umezidi robo ni kidogo sana. Pani na hamira kijiko kikubwa cha chakula kimoja, na chumvi robo kijiko cha chakula, na maziwa ya unga vijiko viwili vikubwa vile vya chakula, na bata ambayo nimeshuta vijiko viwili vya chakula nimeyeyusha. Hapa nina yai moja nimeshalipiga tayari. Hapa nina maziwa na humu nimeweka asali vijiko viwili vya chakula ambayo ni hapa. Kwenye asali unaweza kutumia sukari, na kwenye maziwa pia unaweza kutumia maji, sio lazima utumie maziwa. Kwenye bata unaweza kutumia mafuta ya kupikia chakula. Maziwa ya unga sio muhimu kabisa, sio lazima yani kuweka. Ila kama unayo unaweka. Kwa hiyo hapa nitaanza kwa kuchanganya vitu vikavu. Nitaweka maziwa na chumvi na hii nini, hamira, vyote kwa pamoja. Nitachanganya. Alafu hapa katikati hivi taweka bata. Inaonekana vizuri hapo, naona. Taweka bata. Taweka yai ambayo na lenyewe nitabakisha hii kiasi kidogo cha kutumia baadaye. Alafu nitaweka na maziwa. Nitakanda kwanza, alafu nitaendelea kuongeza. Usije kunichengua uendo wangu ndani. Hapa nitaongeza maziwa kidogo, maana siri ya skonzi laini manake ni unga pia unatakiwa uwe umetanda vizuri na usiwe mgumu, uwe mlaini. Hapo utapata skonzi laini sana. Unga tayari huo. Ni mlaini lakini haubaki kwenye vidole, ila ni mlaini sana. Kwa hiyo hapa nitakachofanya, nitaufunika sasa hivi ni uache kwa dakika 45 mpaka saa nzima. Au mpaka utakapokuwa mara mbili ya huu. Haya, tutaonana baada ya saa moja. Haya wapendwa, imepita saa tangu nilivyoacha unga umuke, na ndo hivyo uvomuka. Nipanda juu sana. Kwa hiyo hapa nitafunua. Mlaini. Na unanukia vizuri kabla hata haujaingia kwenye oven. Nitauhamishia kwenye kibao. Alafu nitajitahidi niukate madonge sawa sawa.
Sigue ngeche mi kisani. Oh, oh, na, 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 na. Hapa nimepata madonge 8. Hapa nina chombo changu ambacho nimeshakiwekea, nimekipaka bata tayari. Kwa hiyo nitakiweka pembeni. Nitakuwa nachukua donge kama hili. Nalifanya hivi. Nakuwa kama nilibania chini. Alafu naweka hapa. Nitaendelea kufanya kwa haya yaliyobaki mpaka nitakapomaliza, alafu nitakuja kuwaonyesha. Haya, nimeshamaliza kuyatengeneza madonge. Sasa nitakachofanya, nitayafunika kwa dakika 15 yaumuke tena, au mpaka nitakapoona yameshaumuka mara mbili, alafu tutakuja tena tuangalie kitu gani kinachofuatia. Dakika 15 zimeshapita. Naona madonge yetu ambavyo yameshaumuka na mpaka yameanza kugusana. Kwa sasa hivi nitakachofanya hapa, nitapaka hii egg wash. Ni lile yai nilikuwa nimelibakisha wakati nakanda unga, nimechanganya na maziwa. Ila sio lazima uweke maziwa hapa, unaweza ukaweka maji tu. Kwa hiyo nitaanza kulipaka hapa. Na nitamaliza mpaka kwenye madonge yote. Na kwenye mkate huu siweki sesame seeds, ufuta ule sitaweka. Sasa nitaenda kuweka kwenye oven. Wakati nilivyokuwa nimeacha madonge yaumuke, nilikuwa nimeliwasha oven langu 175 Celsius. Kwa hiyo saizi naenda kubandika kwa dakika 15 mpaka 20, au mpaka atakapoona rangi nzuri ndio nitaipoa. Tuonane basi baada ya mikate kuiva. Jamani, scones zetu tayari. Ndio hizo nimezitoa sasa hivi kwenye oven. Nitakachofanya, nitazipakia butter juu. Zikiwa bado za moto inashika vizuri ili kuipa ming'ao. Yaani ni milaini balaa. Sasa nitaiacha kwa dakika 10 ipoe, alafu nitakuja kuonyesha ikishakuwa imepoa. Nimeshaeta ikatulia, nikatoa kwenye kile chombo nilichotumia kubake, nikaweka hapa kwenye hii tissue. Kwa hiyo sasa nitaonyesha huu hapa. Yaani ni milaini sana. Naona Naona unapokatika. Bado inatoa mvuke. Naona kama pamba. Naona ipo milaini. Ya moto bado sana, haijapoa. Hivyo ndo mimi ninavyotengeneza dinner rolls ama scones. I hope umependa recipe hii.
Unaweza ukatengeneza na wewe ukanitagi kwenye Instagram, natumia Be Magic Kitchen, pia mnifollow. Asanteni kwa kuangalia, naomba msisahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe notified kila ninapo upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.